Jana nimehuzunishwa sana kwamba naambiwa hata katika campaigns zetu Oparanya anapanga kutoa billboards zote za Kenya Kwanza. Ati anasema kwamba ati billboard zile kampuni ambazo sisi tumeweka billboard hazijalipia ushuru wa county government. Sasa mimi nauliza, kwani zile ambazo Azimio wameweka peke yake ndio wamelipia na zile za Kenya Kwanza hazijalipia? Na ni lazima ungoje miaka kumi, imebaki wiki, umekuwa hapa miaka kumi, umebaki na wiki mbili kuenda nyumbani. Sasa ndio umejua hizo kampuni hazijalipia ushuru. Umekuwa ukifanya nini kwa miaka kumi kuhakikisha kwamba kila kampuni imelipa ushuru? Mimi ningependa kuambia Gavana Oparanya, tafadhali jiondoe kwa maneno ya kujaribu kutoa billboards za watu hapa town. Kwa sababu ukijaribu kwamba unataka kutoa billboards zetu za Kenya Kwanza, hasua zangu, basi ujue basi hakuna hata billboard yoyote itakuwa town. Kama unatoa yangu, utoe zote. Si ndio? Tusione billboard yoyote town. Sababu haiwezi kuwa tunachagua zangu peke yake.